Mwanamume mmoja wa umri wa makamo alifariki papo hapo baada ya kuporomokewa na mawe katika timbo moja katika kijiji cha Kura eneo bunge la Mugirango Magharibi, kaunti ya Nyamira. Mwenda zake Eric Omwando mwenye umri wa miaka 38 alikuwa amemtembelea rafikiye katika timbo hilo wakati mkasa huo ulipotokea. Msiba ulitokea katika timbo moja la mawe katika kijiji cha Kura eneo la Mugirango Magharibi baada ya mwanamume mmoja wa umri wa makamo kuangukiwa na mawe na kufariki papo hapo. Marehemu Eric Omwando aliye na umri wa miaka 38 alikuwa amemtembelea rafikiye katika timbo hilo lililoko kata ndogo ya Ibucha wakati mkasa huo ulipotokea. Akakuja kusalimia rafiki yake hapa, alikuwa anapasua mawe. Sasa wakati alikuwa na wanaongea na yeye, sasa ilikuwa jua, alienda kwa kivuli kidogo. Sasa kwa kivuli ndio mawe ilimwangukia kutoka juu. Polisi waliopeleka mwili wa marehemu katika makafani hospitali kuu ya kaunti ya Nyamira wamesema alikuwa na majeraha kichwani. Babake Samuel Abunga amesema alishtushwa na habari hizo, kwani alikuwa amekutana na kuongea na mwanawe dakika chache kabla ya mkasa huo. Nilitoka asubuhi nikaenda mission huko Kekana. Nikamkuta kwa barabara wanaongea na wengine. Nikamwacha hapo nikaenda. Kurudi nafika nyumbani hivi kama dakika 2-5 hivi, napigiwa simu, kuna mwenzetu alikuja paka huko nyumbani. Kaniambia, kuja nikuambie siri. Nikaenda akaniambia, pole kijana yako amefariki, aliangukiwa na mawe. Tunaomba wananchi wakuwe waangalifu wakati wanachimba, hasa wakati wa msimu wa mvua, na hasa serikali pia iwe itusaidie kupanua maparapala ambao hata wakati wamechimba wawe wakiweka isi kwa lesao eneo suli wakati hata wanatoa. Wakazi wameilaumu halmashauri ya ujenzi wa barabara za sehemu za miji kwa kuchangia tukio hilo.